Nina kusalimu katika jina la Yesu, ndugu mtazamaji unayenitazama kwa muda na wakati huu. Jina langu linaitwa Nsajigwa Jasper Mwakitalima. Na leo nipo hapa kushare na wewe neno la Mungu. Bwana asifiwe. Na kichwa chetu cha somo kinasema kujitoa katika vifungo vya maneno uliyotamkiwa. Kwa hiyo kuna vifungo vya maneno ambavyo yamkini ukawa ulitamkiwa, na viko vifungo vya maneno ambavyo ulivitamka wewe mwenyewe. Na ukija kuangalia uhalisia wa maneno, maneno ni matamshi ambayo yanaambatana na nguvu nyuma yake katika kuyakamilisha yale yaliyotamkwa. Kwa hiyo kama ni neno zuri la baraka, litaambatana na baraka ambayo imeambatana na yale maneno. Au kama ni neno baya, neno la laana, litaambatana na ile roho ya laana ambayo iko nyuma ya maneno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wako watu wengi sasa hivi wanayapitia maisha magumu, ni kwamba kuna maneno ambayo yalitamkwa katika maisha yao. Yamkini inawezekana kabisa kuna maneno ambayo walinenewa ambayo nyuma ya hayo maneno yamebeba roho ya utesi ambayo inasimama na kuwatesa katika maisha yao. Na wako wengine ambao wamejitamkia wenyewe maneno kwa vinywa vyao. Kwa hiyo nyuma yale maneno ambayo wameyatamka, kuna nguvu ambayo inasababisha yale maneno yaweze kuwa dhahiri. Wako watu wengine wamepitia changamoto nyingi za kiuchumi, ni kwamba kuna watu ambao yamkini walitamka maneno juu ya hali ya uchumi wao. Kwa hiyo jinsi ya kuweza kushughulika na hayo maneno, hayo matamshi ambayo yametamkwa, ni wewe kuyapinga na kuyakataa katika ulimwengu wa roho na kuyafuta, kuyakosesha uhalali wa kuweza kufanyika katika maisha yako. Bwana asifiwe. Ukisoma katika kile kitabu cha Ayubu, Ayubu 26 mstari wa 4, Biblia inasema, umetamka maneno kwa nani? Kisha ni roho ya nani iliyotoka kwako? Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba katika neno lolote ambalo linatamkwa, nyuma yake linaambatana na roho ya udhihirisho kwa lile neno ambalo limetamkwa. Na ndio maana ukisoma katika kile kitabu cha Mithali mstari wa 6:2, Biblia inasema, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa hiyo tunaona kabisa katika maneno kuna mtego, na watu wengi wameshikwa na mitego ya maneno. Yaani neno lolote ambalo unaweza kulisikia likiwa limetamkwa katika maisha yako, na ukamsikia mtu akitamka hilo neno, hapo hapo unatakiwa kuliharibu, kulikanusha, kulipinga. Wako watu waliotamkiwa maneno kwamba wewe hutokaa uje uoe, wewe hutokaa uje uolewe, hutokaa uje upate watoto, hutokaa uje kupata mafanikio. Mpendwa, kama kuna neno kama hilo umesikia mtu akilitamka, ni kulipinga vikali na kulikemea. Mwambie ushindwe kwa jina la Yesu, neno lako halitafanikiwa, halitapata uhalali katika maisha yangu. Unatakiwa kulipinga na kulikataa, kwa sababu usipolipinga na kulikataa, ile roho ambayo inaambatana pamoja na yale maneno itakuja kuchukua nafasi katika maisha yako, na yale ambayo yametamkwa au kunenwa yatapata uhalali katika maisha yako na kuchukua nafasi na kukutesa. Kila neno ambalo umeshawahi kutamkiwa, ilo neno usipolikataa, ilo neno usipolipinga, linapata uhalali wa kuweza kushambulia maisha yako. Bwana asifiwe. Linakuwa na nguvu ya kuweza kukushambulia. Tunaona kabisa katika kile kitabu cha Mwanzo 1:1, Biblia inasema ya kwamba, nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mwanzo 1:2 Biblia inasema, Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Tunaona kabisa Mungu alitamka neno, iwe nuru, na ikawa nuru. Kwa hiyo tunaposema kwamba kuyakataa au kuyapinga maneno ambayo umetamkiwa mabaya, ni kwamba yanatokea katika maisha, yanaumba vitu katika maisha ya watu. Kuna watu wanapitia changamoto nyingi leo ni kutokana na maneno ambayo wametamkiwa.
Kwa maana hii basi, mtu akakutamkia neno na hujalifuta ilo neno kwa toba, ilo neno litakuwa ni sehemu ya maisha yako. Na pia linaweza likatamkwa neno leo hii, na neno ambalo limetamkwa leo hii ukalipuuzia, ukaliacha ilo neno, kwa sababu nyuma yake kunakuwa kuna nguvu ya kulifuatilia lile lililotamkwa ili liweze kutimia. Linaweza lisitimie leo, likatimia kesho, au linaweza lisitimie kesho, likatimia kesho kutwa. Ukisoma katika kile kitabu cha Yoshua 6 mstari wa 26, hebu ngoja tuangalie Biblia inasemaje. Kitabu kile cha Yoshua, Yoshua 6 mstari wa 26, Biblia inasema, naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko, atauweka msingi wake kwa kufiwa na mzaliwa wa kwanza wake, tena atayasimamisha malango kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo. Bwana asifiwe. Na ili neno lilikuja kutimia kama jinsi ambavyo Yoshua alisema, lilikuja kutimia katika kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza 16:34. Ndio neno hilo lilikuja kutimia pale ambapo Hieri alienda kujenga ukuta tena ule wa Yeriko uliobomolewa. Ngoja tusome katika kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza 16:34. Tumwangalie huyu ndugu Hieri Mbetheli huyu. Biblia inasema, katika siku zile Hieri Mbetheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiliwa na Abiram mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiliwa na mwana wake mdogo Segebu, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa Yoshua mwana wa Nuni. Bwana asifiwe. Tunaona ili neno likaja kutimia kwa huyu mtu ambaye aliamua kujenga ukuta, ambapo tumesoma katika ile Yoshua 6 mstari wa 26 kwamba aliwaapisha na akatoa laana kwamba kwa yeyote atakayekuja kujenga ukuta tena kuusimamisha, ataujenga msingi wake kwa kufiliwa na mtoto wake wa kwanza wa kiume, na kusimamisha misingi yake kwa kufiliwa na mtoto wake mdogo. Na hili neno tunaona limekuja kutimia katika Wafalme 16 mstari wa 34. Bwana asifiwe. Kwa sababu huyu inaonekana kabisa ni aliyapuuzia yale maneno, alidhani kwamba tu yametamkwa tu. Yametamkwa tu. Kwa hiyo ndugu mpendwa unayenitazama kwa muda na wakati huu, ninapoongea na wewe ninaomba neema ya Mungu ikasimame na kwenda kufuta kila maneno ambayo umetamkiwa, maneno ambayo umetamkiwa kwenye maisha yako, kwenye afya yako, kwenye uchumi wako, kwenye ndoa yako, kwenye elimu yako, kwenye familia yako, maneno yoyote uliyotamkiwa kwa jina la Yesu yakakose uhalali katika maisha yako. Na ukiwa umelisikia neno ili simama katika toba, mkumbushe Mungu. Mwambie Mungu, yamkini hali ninayoipitia, yamkini changamoto ninazozipitia, liko neno ambalo lilitamkwa likasimama katika maisha yangu na kuwa tesi. Mwambie Mungu, ninaomba toba kwa maneno yaliyotamkiwa na wazazi wangu, maneno niliyotamkiwa na marafiki zangu, maneno niliyotamkiwa na ndugu zangu, maneno niliyotamkiwa na jamaa yangu, maneno ya kila namna ambayo nimetamka mimi mwenyewe. Leo hii kwa jina la Yesu ninayakataa, ninayafuta kwa damu ya Yesu, yakakose uhalali katika maisha yangu. Simamisha damu ya Yesu ikapata kufuta makosa yote. Bwana asifiwe. Usikubali kukaa chini na kuonelewa na shetani.
Mpinge shetani na kazi zake zote. Ondoa uhalali wa maneno katika maisha yako. Mwambie Mungu simama, nafuta kila aina maneno. Maneno niliyotamkiwa, maneno niliyotamkiwa yakatolewa na sadaka. Kwa sadaka ya damu ya Yesu iliyomwagika, ninafuta hayo maneno, ninafuta uhalali wa maneno. Maneno, maneno ya kila namna ambayo yamkini nimekiri kwa kinywa changu. Yako mambo ambayo nilipitia yakanifanya nitamke maneno ya kujutia, maneno ya kujilaani. Wako watu wamejilaani wenyewe kwa midomo yao, wamejilaani wenyewe, wamejiona wao ni watu wa hivyo hivyo, wamejiona ni watu wa ovyo, na kweli wamekuwa ni watu wa ovyo, na ni kweli wamekuwa watu wa hivyo hivyo. Leo uliyepata neema ya kusikia neno hili, futa hayo maneno kwa jina la Yesu Kristo, yakakose uhalali katika maisha yako. Na kwa kufanya hivyo, na kwa kuomba toba mbele za Bwana, Bwana atasimama na kukutetea na kukupigania, na utaona ushindi katika maisha yako kwa yale makuu ambayo Mungu atakuwa amekutendea. Hili ndio neno la Bwana, na tumshukuru Mungu.